Yanga na Simba ndizo zilizokuwa na nafasi ya kutoa ubingwa, kwa sababu Yanga kabla ya mchezo huo Yanga walikuwa kileleni wakiwa na pointi 79, Simba walikuwa katika nafasi ya pili wakiwa na pointi 78. Simba walihitaji ushindi katika mechi ile watoe ubingwa, Yanga walihitaji sare yote ili kutoa ubingwa, lakini mwisho wa siku ushindi wa Yanga ukawafanya watimize pointi 82 na kuiacha Simba ikiwa na pointi 78, hivyo Yanga kutoa ubingwa wa 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, yote 9. Ushindi huo wa Yanga mabao mawili ukaibua mambo mengine madogo yaliyokuwa yamejificha, tunasema untold facts, small details ambazo ni vizuri kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level mtazamaji wake wewe uweze kutambua. Moja wapo ni ukweli kwamba Yanga msimu huu imezionea mno timu nyingine, kwa maana kwamba wapinzani wake wengi walipata tabu mbele yake, na hasa katika eneo la ulinzi la timu pinzani, eneo la ushambuliaji la Yanga likiwa kali kweli. Yanga walikuwa wakifunga mabao katika msimu huu kutokea kushoto, kutokea kulia, kutokea katikati, na hata mabeki wao akiwemo Ibra Baka wamekuwa wakifunga sana, na mpaka msimu unakamilika Ibra Baka beki wake wakati alifunga mabao 5, kuashiria namna gani ambavyo Yanga ilikuwa na hasira, ina nguvu mno katika kushambulia na kuzionea vya kutosha timu pinzani zake katika ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2024 2025. Sasa katika orodha hiyo ukiangalia vizuri, kuna timu 8 ndizo zimepokea vipigo vizito zaidi kutoka kwa Yanga, na kati ya hizo utagundua, nikikutajia ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utaona unapata jawabu lingine kuhusiana na kile ambacho mitaani baadhi ya watu walikuwa kikizungumza kwamba Yanga ikikutana na timu ambazo zina udhamini kama wake katika ligi kuu Tanzania bara zinapata unafuu, kwa maana kwamba tunafahamu miongoni mwa wadhamini wakuu wa Yanga ni kampuni ya GSM. Ndio, GSM ni miongoni mwa wadhamini wakubwa katika klabu ya Yanga, lakini zipo timu nyingine pia zinadhaminiwa na Yanga, kwa mfano Mashujaa, lakini vile vile kuna Dodoma Jiji, kuna Namungo, kuna Singida Black Stars, lakini vile vile kuna Coastal Union, baadhi ya timu ambazo kati ya 7 zenye kuwa na manufaa ya udhamini kutoka kwa kampuni ya GSM. Lakini ukizama kwenye facts juu ya timu zilizopokea vipigo vizito zaidi kutoka kwa Yanga, ndipo utagundua kwamba kumbe timu zilizoruhusu mabao mengi zaidi kwa Yanga nyingi sio zenye kunufaika na udhamini wa GSM, mdhamini ambaye ni wa Yanga, lakini pia na klabu nyingine kadhaa. Iko vipi? Ni kwamba katika orodha ya timu zilizoruhusu mabao mengi zaidi, ni vyema kuangalia zile timu zilizoruhusu mabao zaidi ya 5. Ukiangalia timu zilizoruhusu mabao zaidi ya 5, tunaweza kusema hizo ndio timu zilizoruhusu mabao mengi zaidi kutoka kwa Yanga. Zipo nyingine pia zimefunga mabao mengi, kwa sababu katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika hakuna timu iliyokutana na Yanga katika mechi zote mbili za nyumbani na ugenini ikafungwa mabao chini ya 2. Ndio, mfano moja wapo watani zake wa jadi Simba, mzunguko wa kwanza walifunga 1-0, mzunguko wa pili walifunga 2-0. Jumla Simba wamefungwa 3-0 na Yanga. Lakini kuna Singida Black Stars kwa mfano, Simba wamefungwa 3-0, Simba 3-0 mechi mbili. Singida Black Stars wamefungwa 3-1, lakini kuna Azam wao wametoka 2-2 na Yanga. Azam ni miongoni mwa timu mbili tu ambazo zilivuna point kwa Yanga point 3 na Yanga ikavuna point kwake. Nyingine ni Tabora United, ilifunga Yanga 3-1, yenyewe ikafungwa 3-0, jumla mabao ikaruhusu 4-3, lakini point wakigawana 3-3. Lakini zile zilizofungwa mabao zaidi ya 5 ndizo tunazozungumza hapa, alafu kuzidadavua kwa kina kuona kile ninachotaka kueleza kwamba katika timu zilizoonewa sana, zile zisizokuwa na udhamini wa GSM ndizo zilizoonewa zaidi katika kuruhusu mabao kulinganisha na nyingine. Ndicho ninachomaanisha. Orodha ya timu zilizoruhusu zaidi ya mabao 5 katika msimu huu mbele ya Yanga katika mechi mbili za nyumbani na ugenini ipo kama ifuatavyo. Kuna Tanzania Prisons wao wameruhusu mabao 9, hawajafunga bao lolote, kwa sababu mechi moja wapo wamefungwa 4-0, nyingine wamefungwa 5-0, jumla 9-0. Nyingine ni Fountain Gate ya kule Manyara, wao wamefungwa 9-0, kwa sababu kuna mechi wamefungwa 4-0, nyingine 5-0 kama ilivyokuwa kwa Tanzania Prisons. Nyingine kuna Dodoma Jiji wao wamefungwa pia 9-0, kwa sababu kuna mechi wamefungwa 4-0, nyingine wamefungwa 5-0 kama ilivyokuwa kwa Tanzania Prisons na Fountain Gate. Lakini
kuna Mashujaa ya Kigoma. Mashujaa wamefungwa 8, wao wakafunga mabao mawili, kwa sababu mechi ya kwanza Chamazi Complex jijini Dar es Salaam, Yanga ikiwa nyumbani ilishinda 3-2, lakini kule Kigoma Lake Tanganyika ikaifunga Mashujaa kwao 5-0, jumla ikawa mabao 8-2. Lakini kuna Pamba ya Mwanza ambao yenyewe katika mechi moja wapo walifungwa 4-0 mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili wakafungwa 3-0, jumla 7-0. Lakini orodha hii ya timu zilizofungwa mabao zaidi ya 5 na Yanga unaikuta kuna timu inaitwa Ken Gold. Kwenye mzunguko wa kwanza ilifungwa 1-0, mzunguko wa pili 6-1, jumla imefungwa 7-1. Lakini kuna KMC, timu ya Manispaa ya Kinondoni, ambayo yenyewe katika mzunguko wa kwanza ilifungwa 1-0, mzunguko wa pili ikafungwa 6-1, jumla ikafungwa 7-1. Lakini bado vipigo vizito vya Yanga kwa wapinzani wake msimu huu, mabao zaidi ya 5 kinahitimishwa na Kagera Sugar, ambayo kwenye mzunguko wa kwanza kwao kule Bukoba ilifungwa 2-0, lakini kwenye mzunguko wa pili ikafungwa 4-0, jumla 6-0. Unaweza kuona ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level orodha ya klabu hizi ambazo zimeijalia Yanga mabao mengi. Yanga ilikuwa deadly dhidi yao kwa kufunga mabao haya. Ukiangalia jumla ya mabao haya kwa kujumlisha 9 hapa inakosa 55, 42, 49, 56, utagundua ni mabao 62. Halafu yenyewe Yanga imeruhusu mabao ngapi? 1, 2, 4, imeruhusu mabao 4 dhidi ya timu hizi ambazo ilizipa vipigo vizito. Mabao 62 kati ya mabao 83 walifunga Yanga, ukizidisha kwa 100 unagundua timu hizi zilizopigwa vipigo vizito zimechangia Yanga around 75% ya mabao yote iliyofunga msimu huu. Lakini ukizama ndani zaidi sasa, twende katika kile ninachotaka kukieleza. Sote tunatambua kwamba Tanzania Prisons haidhaminiwi na GSM, ndio, lakini Fountain Gate haidhaminiwi na GSM. Dodoma Jiji hii inadhaminiwa na GSM. Mashujaa hii weka tiki, maana kifuani kwao kuna G-Boost ambayo ni miongoni mwa bidhaa products za kampuni ya GSM. Pamba yenyewe imo katika udhamini wa GSM. Lakini KenGold haidhaminiwi na GSM. KMC haidhaminiwi na GSM. Kagera Sugar haidhaminiwi na GSM. Sasa katika klabu 8 hizi tunazoziona hapa ambazo hazidhaminiwi na GSM ni 1, 2, 3, 4, 5. 5 katika 8 miongoni mwa klabu 8 zilizoruhusu Yanga kupata ushindi mnono zaidi ya mabao 5, 5 hazina udhamini wowote wa kampuni ya GSM, kama inavyozungumza mitaani kwamba timu ambazo zinadhaminiwa na GSM, ambayo GSM ni mdhamini pia wa Yanga, zimekuwa na unafuu kwa Yanga. Inathibitishwa na hoja hii hapa kwamba mwisho wa siku 5 kati ya 8, jumla ukiweka katika asilimia hapa ni 5 katika 8 zidisha kwa 100, utagundua ni around 63% ya zile timu zilizoruhusu kufunga mabao mengi zaidi ya 5 msimu huu zilipokutana na Yanga, wala hazihusiani na udhamini wa GSM. Kwa kumbe Yanga inazionia zaidi timu zisizo na udhamini wa GSM. Kama conclusion, uhitimishaji utafikia hivyo kwa kuzingatia timu zilizoruhusu mabao mengi zaidi. Lakini kwa ufupi, msimu huu uliohitimishwa kwa Yanga kushinda 2-0 dhidi ya Simba na kutoa ubingwa umeishuhudia Yanga ikifunga kila timu katika ligi kuu Tanzania bara. Simba wamefungwa nyumbani na ugenini, lakini Azam ilishika nafasi ya 3, wao wamefungana. Singida Black Stars ilishika nafasi ya 4, imefungwa nyumbani na ugenini. Lakini nyingine ambayo walau haikufungwa nyumbani na ugenini ni JKT Tanzania. Imefungwa mechi moja, imetoa suluhu moja kwa maana ya sare. Lakini nyingine ni Tabora United imefungana na Yanga nyumbani na ugenini. Nyingine zote utakazozitaja ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, miongoni mwa timu 16 kwa ligi kuu Tanzania bara, ukiondoa Yanga yenyewe ambayo ndio bingwa, timu nyingine 15, 3 ndio hizo nazitaja ambazo hazikufungwa nyumbani na ugenini. The rest zilizobaki 12 zimefungwa nyumbani na ugenini. Kilichotofautiana ni aina ya vipigo, ambapo hizi nyingine zilipokea vipigo vizito zaidi. Lakini zipo ambazo kwa mfano sijaweka hapa kwenye orodha, Namungo nyumbani na ugenini jumla wamefungwa goli 5. Lakini kuna Simba wamefungwa 3-0, Singida Black Stars wamefungwa 3-1. Zote kwa ujumla katika ligi
zimefungwa walau mchezo mmoja, na nyingi zimefungwa nyumbani na ugenini kama nilivyotoka kueleza. Je, itakuwa vipi msimu ujao? Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Shukran jazilan. Bye bye.